sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bunya al-islamu ala hamsi, Uislamu umejengeka katika nguzo tano. Msikiti wetu angalia nyingi mno, tumesimama msikiti, tukizivunja hizi jengo la chini, na Uislamu wetu wote ni kushuhudia kwamba hakuna mola pasiyekuwa kwa haki ila ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Hii nguzo hii alhamdulillah, kila mmoja wetu ndani tumeshuhudia, tunakubali kwamba mtume wetu ndiye mtume wa haki, na kubali kwamba Allah ni peke yake mmoja anayetuumba na kutekeleza maisha yote. Hiyo tayari alhamdulillah. Nguzo ya pili, mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqamu salah, kusimamisha ibada ya sala. Alhamdulillah, tunashawati kwamba tumeshasimamisha ibada ya Ijumaa sasa hivi, na kwenye sehemu ya kubali sala yetu inshallah, na tuendelee sala zetu hadi tuondoke ulimwenguni inshallah. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, wa itau zakat, kutoa zaka. Zaka hii sasa iliyobakia ya tatu na ya tano, hizi zina masharti. Hukubali kutoa zaka mpaka uwe na zile fedha hasa za kutoa zaka, au jambo la kutoa zaka uko nalo hila kuwajibikia. Kama huna si wajibu kutoa, pamoja kwa nguzo, lakini si wajibu kutoa zaka hadi kupata kutoa kenyewe unacho. Kwa hiyo nguzo hii inawezekana ikakuna msamaha kwa baadhi ya watu, lakini bado pia kwa Uislamu. Nguzo ya tatu ya nne, saumu Ramadhani, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nguzo hii halikadhalika ina msamaha kwa baadhi ya watu, si wote. Ikiwa mtu alikuwa ni mgonjwa, ikiwa wanawake kwenye siku zao kwenye nifasi, ikiwa mtu manake ana maradhi ambayo kwamba hawezi kabisa kufunga, ikiwa mtu ni msafiri, asameheka. Ila tu wengine wanasameheka moja kwa moja, wengine baada ya kupata udhuru kuondoka atimize ibada hii ya funga. Nguzo ya tano iliyobakia tunasema, akasema al-hajj, ni kufanya ibada ya hija. Kama ndugu yangu kasema hapa, anafaa kukumbushana jambo hili. Tukumbushana kwa sababu hotuba ya Ijumaa ilisema katika vipengele vitano vile, kimoja umpendelee ndugu yako leo nipendalo yeye. Kama mimi wallahi napenda sana kwenda ibada ya hija, napenda mno. Na kama kuna watu wangu kushakwenda humu naye pia anapenda, ila jambo lake kama Allah kalijalia hivyo. Huwezi kwenda ibada ya hija ukafanya hija alafu ukachukia baada hapo. Wallahi utapenda, na hata kama ulibanwa kule, hata kama jua ni kali, utatamani siku ya pili ni tena mara nyingine. Itakushinda wewe, ni uwezo tu, lakini wallahi hamu inakuwa kubwa sana. Ni kwa hala kwa maajabu, kwa hala kwa maajabu, na ibada ambayo kwamba ni ajabu kubwa kabisa kuliko ibada nyingine zote zile. Ni nyepesi sana, lakini wallahi malipo yake ni ajabu, ajabu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunasubiri nini hapa? Tunachokisubiri sisi hapa ni kufa roho. Tunasubiria mauti. Zote tumekaa hapa duniani kusubiri mauti, tufe. Tukishakufa twende wapi? Kila mmoja tamani pepo. Wallahi mpaka kafiri. Yule kafiri atategemea kwamba naye akapata uzima milele, asema ndio, akapata pepo kwa Allah. Na sisi Waislamu sote tunategemea pepo kwa Allah. Ibada ya hija ni ibada ambayo ni ya kipekee. Ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye Allah atamjalia kuwa na uwezo kwenye ibada ya hija, wallahi usiache, nenda. Kuna sehemu ambazo hupati pengine popote ila kule. Nafsi ya mwanadamu hujapatapo wewe kwa nafsi yako imetulia, ikawa haina wasiwasi, imepoa, ila katika mji wa Maka. Ukiingia pale, wallahi nafsi yako, Allah asema hivyo, na ndivyo ilivyo. Washa practice kwenda ibada hija, inatulia sana nafsi yako, kuna wasiwasi. Inawezekana huku liacha watu wagonjwa ukasahau hasa kama ni cha mgonjwa, kwa jinsi Allah anavyofanya nafsi yako imetulia katika mji ule pale. Hujapatapo kuishi pahala sehemu kakanyaga sehemu ambayo hiyo wewe utakubali dua yako tu, ila pale unapozunguka Kaaba pale, Mtume sana anasema chochote unachokiomba Allah anakupa hivyo hivyo kitakacho wewe, kwa namna itakayo Allah anakupa tu Allah. Na ndio sehemu ambayo Mtume sana anasema zunguka Kaaba pale, hapo ukitoka roho yako ukifa pale peke yake, sehemu hiyo Allah anakupa peponi pasi na hisabu, moja kwa moja. Kwa sisi haipo sehemu kama hiyo, ni pale tu kuzunguka Kaaba baada hija. Lakini baada hiyo ya hija ambapo tunakwenda kule, wanapigania watu kwenda, wallahi kuna sehemu ambayo ukiomba dua yako Allah anaikubali, kutaka maghfira anakusamehe Allah, huyanyanyuka hapo ulipo, ila Allah atangaza kisha kusamehe makosa yako,
kwetu sisi huku, wengine kote upate ni pale tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaija yake moja ndio hiyo alihiji Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaija masahaba wengi sana. Kufika viwanja vya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kafika Arafa siku ya mwezi 9 mfungo 3, na ndio siku hiyo ambayo Allah akateremsha aya. Masahaba walifurahi sana, na sisi pia tunahitaji kufurahi sana. Allah anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Siku ya mwezi 9 hiyo ambapo tusema alifanya ibada yake hija, Allah akamteremshia aya pale pale. Jibril kaja kwa Mtume salama, anamwambia al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Siku ya leo Allah anakuambieni kisha kabisa makafiri wote washakadama ajili yenu, msiogope tena makafiri. Wakhshawni, ogopeni nini? Ogope Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akaendelea Jibril kumsomea Mtume salama, akamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo dini yenu ishakamilia. Wa atmamtu alaykum ni'mati, neema zangu pia nishakamilisheni zote. Wa raditu lakum al-islam dina, anaridhia kwamba Uislamu iwe ndio dini yenu. Mtume alifurahi sana salama, masahaba alifurahi mno kwamba Uislamu naam ushakamilika, dini ishakuwa sawa sawa. Leo siku hiyo ndio maana ndio kasema hapa sasa tukumbushana, kwa sababu huna jipya kwa dini ya Uislamu. Jipya haliko tayari, ishakamilia yote. Kila anayekuja kama ni ulama, ni shehe, mwana wa chuoni atakumbusha tu, lakini ishakamilia yote. Sisi leo tukumbushana hapa ibada ya hija, utukufu wake na ubora wake jinsi ilivyo. Hiyo hija ya Mtume salama siku hiyo alifanya katika uwanja wa Arafa pale. Nachofanyika ni kipi? Kifika dhuhuri, watakiwa watu wale waswali rakaa 2 za dhuhuri, panaadhiniwa, wanakimu watu rakaa 2 za dhuhuri. Baada ya kumaliza salamu alaykum wa rahmatullahi, pale pale anyanyuke tena muadhini anakimu sana raka nyingine 2 za alasiri pale pale. Baada hapo muda wote wameachiwa Waislamu. Hapo ombeni maghfira kwa Mola wenu, ombeni msamaha kwa Mola wenu. Tumesema salama kwa siku hiyo ndio siku Allah teremka mpaka wingu wa dunia, na malaika wote wateremsha chini katika viwanja vya Arafa pale wote. Malaika wengi mno wako pale wameteremka, hamuwaoni? Hatuwaoni kwa sura zao za na Allah, lakini Allah mwenyewe kateremka mpaka wingu wa dunia. Na isikupindikie ile kitu chako namna gani teremka, laisa kamithili shay. Allah hafana chochote, Allah hana mfano, lakini rehema zake Allah anakuwepo pale katika viwanja vya Arafa, anawaangalia waja wake na anawaambia malaika, angalieni waja wangu hawa wametoka sehemu mbali huko, wakija wachovu, wamechoka, manywele timu, wamejaa vumbi, hawana kitakacho ila ni msamaha wao. Baada ya hapo Mtume salama anasema ikaribia jioni, Jibril akamjia Mtume tena sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Muhammad, Allah Mola wako anakupa salamu. Akawakusanya Mtume masahaba zake wote, ushachoka toka saa 7 mpaka jioni, jua linakuzama. Unapoondoka kutewe usali magharibi pale, jua likizama mnaondoka. Jua la karibia kuzama, Mtume ambaye Bilal, nikusanyie watu waje kwa mbele yangu wote. Walikusanya masahaba wote waje mbele ya Mtume, zaidi ya 100,000 na maajabu yalitokea hapo. Kwanza Mtume salama anazungumza, hana spika. Mtume Mwenyezi Mungu kasimama, watu 100,000 na kidogo wamemzunguka yeye, na anazungumza, wote walisikia sauti ya namna gani? Ndio ajabu, sauti ya ajabu. Hakupiga kelele kama rakamia hivyo, piga kelele baki mpaka kwa kifo cha ngao, lakini kila mmoja alisikia kwa namna ambayo Allah alitaka asikie. Watu walisikia, kwa si ajabu hiyo. Nabii Ibrahim baada ya kujenga Al-Kaaba akaamua na Allah watangazie watu ibada ya hija. Akasema ya Rabbi, utasikia vipi mpaka watu mpaka ambia kazi yako wewe, tangaza tu watu wa ibada hija watasikia wote. Na sote tumesikia sisi kwa nini wataka atangazwa Maka, tumesikia sote, tangazia sisi leo twende ibada ya hija. Mtume sema akawakusanya masahaba akamwambia, hivi punde kalija Jibril, vipi? Wallahi ulipo hapa na sala yako ya jamaa usikose kila siku, labda uishi kwa muda miaka 121 na miezi fulani huyu, ndio mpate mtu akasiku 10 tu kule Maka. Kuna fadhila, si mchezo jamani,
fadhila nyingi, lakini pia ni fahari. Kazaliwa mtume wetu kwa sio? Kazaliwa mtume wetu ni fahari, isikia mie nimekuja. Utaanza kuona wewe watu wanaanza kutoka ile dua zake kujaga, kwa sababu tumeambiwa kuna dua ndio mwisho masuala kuna. Basi ataombea familia, ataombea kijiji, ataombea watu wake, mambo yanakuwa mazuri. Ukipatikana watu 10 ambao wanakwenda hija, hata maisha yetu yanaweza kubadilika. Tunaweza tukaonekana bwana watu tulikuwa tumetakata. Kwa hivyo twendeni hija. Mimi naona kwa leo nifikie hapo. Inshallah kama kuna swala naweza kuuliza. Sisi ni watu kikundi cha watu wakati na kati. Kuna kikundi wanajiita first class inafika hata milioni 23. Sisi kikundi chetu hapa kwenye milioni 18. Kikundi kingine chini huko kutamba milioni 16,500 mpaka 17. Tunatofautiana katika zile huduma zetu na kule tunakokwenda. Mara nyingi ukiambiwa mtu anakwambia bwana kikundi changu labda milioni hizo kidogo, basi mara nyingi hao watu kidogo wanakaa masafa na pale msikitini. Sisi katika kitu ambacho tunasema bwana, kama alivyosema Rahmani kwamba sisi tunachukua wazee. Kwa hivyo tunataka msikiti, yani pale msikiti unauona na nyumbani, ili aweze kwenda msikitini asipate zile 100,000. Ambaye anakaa Uroa na msikiti huko hapa, inabidi aje kwa basi, na kitendo cha kuja kwa basi inabidi wewe ndio unalipa hapa. Ile gharama uliyoikataa ndio unaitumia tena bila. Lakini sitoki mwingine atakwambia mimi nitakaa huko msikitini. Huwezi kukaa msikitini muda wote, kwa sababu msikitini baridi, na sio watu wa Zanzibar halituathiri joto, inatuathiri zaidi baridi. Na wewe kwa nyumbani AC, ukienda msikitini AC na maji ya baridi unakunywa, ukirudi hapa kifua kitaleta habari yako. Kwa hivyo hiyo bei imepanda, kwa sababu juzi tuliambiwa tusitoe bei kwanza mpaka watu wa mambo msingi kule pesa wakae, kwa sababu kila siku mambo yanazidi, kila siku mambo. Kwa hivyo baada ya kukaa wale watu ndio akatuambia bwana, kuna 15% ya Mina imeongezeka, kuna 5% ya wapi yako, kuna nauli za ndege, ndio kuna vita vile, basi ndege zimezidi. Almuradi imepigwa hesabu watu kama sisi kwa watu 6,500. Kwa hivyo tumelazimika sasa hivi kwamba watu waende kwa 7,000. Tena hapo ndio tumeshusha kidogo, kwa sababu ilikuwa 7,300. Lakini tunasema hizi tatu bwana tusitoe tujibane hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio hali iliyokuwa.